tumefanya harambee ya kina mama. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi naelewa biashara ya watu wa chini. Nimefanya harambee nyingi Kenya, ya boda boda, ya mama mboga, mpaka mzee wa kitendawili analalamika. Oh, sijui huyu deputy president anatoa wapi pesa, sijui amepatia mama mboga milioni mbili, sijui amepatia sijui boda boda milioni mbili. Mimi nataka mnisikize vizuri. Mzee wa kitendawili, wacha hasira. Tuliza boli. Milioni mbili tumepatia boda boda ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Amani aje? Tunaelewana? Mimi sitakuwa nafanya harambee. Tutachukua pesa ya serikali tuinue biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu kazi ni kazi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja katika ile mpango tunaita bottom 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 bottom. Wapo watu wa bottom hapo? Panione watu wa bottom hapo, bottom. Jambo la tatu, nataka mnisikize kwa makini, watu wa Ekerenyo. Tunasema mwaka huu